Na serikali imetangaza kuwa itashika zamu katika msitu Olposimoru, eneo la Narok Kaskazini, kama njia mojawapo ya kumaliza vita vya kila mara baina ya jamii mbili eneo hilo. Mapigano yanayoendelea yamesababisha vifo vya watu wawili. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa faragha na kamati ya usalama ya kaunti ya Narok, kamishna wa eneo hilo Kimiti amesema kwamba idara ya misitu KFS hasa itashika doria katika eneo linalosababisha mizozo ya mara kwa mara. Kimiti pia aliwaonya wanasiasa dhidi ya cheche za chuki kwa wafuasi wao ili kufanikisha juhudi za serikali kurejesha sheria eneo hilo. Huu msitu wanapigania ni wa serikali, na hakuna mtu ataruhusiwa kufunga ng'ombe, hakuna mtu ataruhusiwa kukata kuni, na hakuna mtu ataruhusiwa hata kufuga ng'ombe huko ama jambo lolote ambayo inahusiana na human activity. Na kutoka hapa turudi manyumbani wote, kila mtu aende kwake. Lakini ukisikia maneno, eleza serikali wakimbie kuja kuta hiyo mtu. Sio wewe unaenda na mshale ama unaita wengine kujeni watu wamekuja. Sababu hiyo ndio tunafanya.